Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa hiyo usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkuu hapa hawatasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa, walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona loya kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi. Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa hiyo usiku tu ndo naona loya ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkuu hapa hawatasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa, walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona loya kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi.